Lakini in my program, we did not get a lot of me in every financial year for the women, then the next financial year for the equal. Okay, so when you guys are the young one, you know, we're going to be here. So Last mile, which is too late. Avocado trees ambayo tumepatia wananchi. Tumeleta 2000 seedlings katika constituency. Na tumegawa katika kila ward, tumepatia 500 hapa Chepsiongo kwa sababu population iko kubwa, iko juu kidogo, tumeleta 700. So asubuhi ya leo tumekuja kupatia wananchi, na pia tunatarget sana sana wale widows, maana wakipata watapata kujimudu kimaisha, wapande hiyo miti. Na ningependa kusema kwamba hii avocado ni part of the project that the president alisema mwenyewe, mambo ya 15 billion trees come 2032. Ningependa kusema katika Kipkelion East, tayari tumepanda juzi wakati wa Utamaduni Day, tulipanda miti 12,000.
Kila shule tulipatia miti 300 and we picked 40 schools, primary schools and secondary schools. And we planted that day. May tulipanda kule TVET, tulipanda 2,000 seedlings. Na pia pale Londiani Girls, tumepanda tena tulipanda 2,000. Siku ya leo, hapa Tuluap, Kipsigis, ama Mount Planget, tunaenda kupanda pia miti 8,000. Nataka nishukuru kabisa mheshimiwa wetu leo Bwana Jerorot kwa ile kazi ambao ametuletea leo. Leo ametuletea miche ya avocado ambao tutaenda panda katika mashamba yetu, na hii ndio part of the agroforestry ambao tumekuwa tukihimiza ya kwamba wananchi wote wapande miti katika mashamba yao. Jambo ambalo ningependa kuhimiza ni vile mheshimiwa rais alipata kuweka hiyo target, na tunashukuru kwa sababu yeye mwenyewe is an environmentalist. Na ningependa kusema kwamba taifa letu na hata hapa katika Kipkelion East tumetangazia watu wapande miti kulingana na miaka yao. If you are 8 years, panda miti 80. If you are 50 years, upande 50. Tayari katika Kericho County tumepewa target ya 16,400 and something annually. Na ningependa kusema hapa Kipkelion East peke yake plus ya avocado tumepanda up to 26,000. So ningependa kusema wananchi, ninawahimiza pia tupande miti. Sio kupanda tu, chunga mbuzi zikule, upate kutunza hiyo miti, hasa ya avocado, this is the beginning. Bado tutaleta zingine, na ningependa kusema kwamba katika Ministry of Agriculture, we know we have our peers, Dr. Rono ambaye ameenda pale, pia wanaimiza, na hata jana wame mambo ya seedlings, mambo ya seeds, na mambo ya mahindi na nafaka. Tunajua kwamba katika taifa letu, mara nyingi tunaongelelea mambo ya food security. And this is part of actually encouraging farmers wapate kupanda mahindi, wapate pia kupanda hata matunda. Along our highways, we are also going to plant trees. Ningependa kusema hivi, tulipitisha hata parliament mambo ya kupanda. Contractor akipewa kazi ya barabara, lazima apande miti along the highway. So ningependa kusema sisi ni taifa ambao tunaenda kuwa green kwa sababu ya mambo ya environment. Taifa letu hata mambo ya rain pattern imebadilika kwa sababu ya miti kukatwa.